Mark, you look different. Episode ya pili ya Moon Knight inaitwa Summons the Suit, ikimaanisha uito wa suti. Hii episode inaingia deep zaidi kumjua hasa Layla ni nani na nini hasa madhumuni ya Khonshu na wafuasi wa Mungu Amit. Katika episode iliyopita tuliona mapigano kati ya Moon Knight na vibwengo vya Amit ndani ya makumbusho. Kwa sababu hii tunaona Steven Grant anafukuzwa kazi sababu makumbusho iliharibiwa sana, na kwenye kamera ilionekana Steven Grant akivunja mali ya makumbusho akiwa peke yake sababu vibwengo hivi havionekani kwa macho ya kawaida. Baada ya Steven Grant kufukuzwa kazi, anapewa ushauri kuwa aende kuonana na taasisi za watu wenye ugonjwa wa akili sababu ilionekana hayuko sawa kichwani. Hiki kitu kilimuuma sana Steven Grant, na alikuwa anajaribu kuprove kwa yeye si chizi kuwa kuna mtu mwingine anaitwa Mark Spector ambaye anaishi ndani yake. Upelelezi wake ulimpeleka hadi kwenye storage ya siri ya Mark Spector, na alistaajabu kukuta ndani ya storage kuna silaha mbalimbali, pasipoti ya Mark Spector ambayo inamuonyesha kuwa yeye ni Marekani, na bila shaka Mark Spector alikuwa anafanya kazi kama askari wa kukodi. Na pia alikutana na sanamu ndogo ya mende inayotafutwa na wafuasi wa Amit, na hapa tunagundua kuwa sanamu ndogo ya mende ni dira ambayo inakupa direction ya ilipo mifupa ya Amit huko Misri. Ndani ya storage ya Mark Spector, kama kawaida, tunamuona Mark Spector akimwambia Steven Grant kuwa yupo katika hali ya hatari, na njia pekee ya kujilinda ni kumruhusu Mark Spector achukue control ya mwili wa Steven Grant. Mark Spector anamwambia Steven Grant kuwa yeye ni avatar wa Khonshu, mungu wa mwezi, na yupo pale kwa ajili ya kuwalinda watu wasio na hatia duniani. Steven Grant anampinga na kukimbia nje ya storage, ambapo tunamuona Khonshu akimkimbiza. Kwa muda wote huo Layla alikuwa akimsaka Mark Spector kupitia tracking ya kwenye simu. Hapa tunakuja kujua kuwa Layla ni mke wa Mark Spector, na Mark Spector alikuwa na mpango wa kumpa talaka Layla ili kumlinda dhidi ya Khonshu na wafuasi wa Amit. Baadaye tunakuja kuona kuwa wafuasi wa Amit wapo kwenye kila kona ya dunia na kila taasisi. Tunamuona Steven Grant akishukuliwa na wafuasi wa Amit ambao walitumia kivuli cha polisi. Hapa tunagundua kuwa Mark Spector aliuawa nchini Misri baada ya kupigwa risasi kichwani. Nadhani huko ndiko alikofanya agano na kiroho na kimwili na Mungu Mwezi au Mungu wa kisasi Khonshu. Baada ya kuchukuliwa na wafuasi wa Amit, hatimaye Steven Grant anakutana na Arthur Harrow ambaye ni kiongozi wa wafuasi wa Amit. Hapa ndo tunakuja kujua kuwa kabla ya Khonshu kumtumia Mark Spector kama avatar yake, alishawahi kumtumia Arthur Harrow kama avatar yake pia. Hapa pia tunafahamu motivation kubwa ya wafuasi wa Amit ni kuondoa roho chafu zote duniani, wakiamini kuwa ili kutengeneza dunia kama peponi ni lazima kuwa watu wote wenye potential kufanya maovu kabla hawajafanya maovu. Na wanaamini kuwa Mungu Amit ni sahihi zaidi kuliko Mungu Khonshu, ingawa Mungu Khonshu ni mungu wa kisasi, ila yeye anasubiri hadi maovu yatendeke ndio afanye kisasi. Ilikuwa ni mgongano wa kifalsafa, na hii ndo sababu kubwa zaidi wafuasi wa Amit wanahitaji sanamu ya mende ambayo ni dira itakayopeleka Misri kufufua mwili wa Amit. Steven Grant anakataa katakata kuonesha sanamu ilipo sababu anahisi mtazamo wao si sahihi zaidi, na anawauliza je, ni sahihi kumuua Hitler akiwa mdogo kabla hajaua watu wengi? Na kwa muda wote huo sanamu ilikuwa mikononi mwa Layla. Baadaye tunamwona Layla akitokea na kumwambia Steven Grant, "Summon the suit and keep it safe," akimaanisha ni time sahihi ya kumwita Moon Knight, na hii ndio title nzima ya hii episode. Arthur, ambaye ni kiongozi wa wafuasi wa Amit, anaamua kuitwa vibwengo wa kuzimu kwa kutumia lugha ya Coptic. Lugha ya Coptic ni lugha ya kale ya Misri ambayo ilitumika sana kabla ya uvamizi wa Waarabu ndani ya Misri. Hivi vibwengo kutoka kuzimu havionekani kwa macho. Binadamu pekee wenye uwezo kuwaona vibwengo ni wale binadamu ambao ni avatar wa miungu ya Kimisri. Njia pekee ya kupambana na vibwengo ni kuita suti ya Mungu wa Khonshu. Kwa bahati mbaya, Steven Grant aliita suti ya Mungu wa Khonshu bila kumruhusu Mark Spector awe ni control. Badala ya kubadilika kuwa Moon Knight, alibadilika na kuwa Mr. Knight. So, Moon Knight ni avatar ya Khonshu, Mark Spector akiwa in control, na kwa upande mwingine, Mr. Knight ni avatar ya Khonshu, Steven Grant akiwa in control. Baadaye, Mark Spector anachukua control ya mwili Steven Grant na kubadilika kuwa Moon Knight. Katika mapigano, anapoteza sanamu ya mende ambayo kwa bahati mbaya inaenda mikononi mwa Saharo.
hiki kitu kilimuuzi sana Konsho na anasisitiza kuwa Mark Inspector si avatari shupavu na solution pekee ni kumtumia Laila kama avatari yake. It belongs to me. We'll find the scarab. Too late. Arrow has it. Oh, I'll protect you with everything I have. You are worth protecting. That you enjoy the work I have for you. You should be part. You may not like my next candidate. Where the hell do you think? Njia pekee ya kumlinda Laila na kumridhisha Konsu, Mark Spector anasafiri kwenda nchini Misri ili kumzuia Arthur asiweze kufufua mwili wa Amit. So, nadhani episode ya 3 tutakuwa ndani zaidi ya mapiramidi ya Kimisri. Kwa ujumla, hii episode ilikuwa fresh zaidi tukikompare na episode iliyopita. So, naipa 10 juu ya 10. Kwa episode inayofuata, stay tuned.